Na uwanja wa William Benjamin Mkapa ulirindima na kutikiswa nyavu mara moja kwa bao ambalo lilifunga na Maxim Pia Nzengeli, ilifanya Yanga kuondoka na ushindi kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii, ambazo zilisababisha shamra shamla na furaha kwa wana Jangwani kuzidi kuongezeka zaidi. Hii ni Mbwaduke Start Sport Next Level. Tuko hapa tunataka kukujuza na kukuambia kuhusu mchezo huo, na hasa zaidi tutaangalia kwenye performance ya kikosi cha Yanga. Nini ilikuwa silaha yao ya wao kushinda mchezo huo na changamoto gani walizipitia? Katika kuangazia hilo tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Esther Mtebe, baki na sisi kujua yote hizo na data za kiundani zaidi, chambuzi nzuri na zenye utamu wa soka. Tuko hapa kukujuza hilo. Naam, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mambo vipi? Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Hofu kwako Esther. Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri zaidi ya jana. Mungu ni mwema. Hakika. Sasa Yanga waliondoka na ushindi wa bao moja ambao limefungwa pale kwenye dakika ya 44 kwenye kipindi cha kwanza. Naam. Ipi ilikuwa ndio kitu ambacho kilichofanya Yanga wao kufanya vizuri katika mchezo ule? Kadiri nilivyoona kuna mambo kadhaa, ni takriban matano hivi naweza kusema ndio siri haswa ya kwa nini Yanga akapata ushindi wa bao moja bila katika mechi ya dabi, mechi kali dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Naweza kusema hivyo. Ya, na kati ya mambo hayo inaweza kuwa mojawapo haswa la kwanza ni Yanga kucheza kitimu zaidi. Yaani ilikuwa inaonekana uwanjani kana kwamba wao ni timu ambayo utafikiri tayari msimu umeshaanza. Na sababu hii tunafahamu chanzo chake ni kwamba Yanga katika kikosi chao hawajafanya mabadiliko mengi ya wachezaji kikosini, lakini pia hawajafanya mabadiliko katika benchi lao la ufundi. Kocha Miguel Gamondi aliyowawezesha kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, kufika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, kutoa ubingwa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ndiye yeye huyo ambaye anaendelea kuiongoza Yanga. Tofauti na watani zao wa jadi Simba ambao benchi lao la ufundi limebadilishwa kwa kiasi kikubwa. Kocha wa sasa ni Fadlu Davids, ambaye yeye ni raia wa Afrika Kusini aliyeripoti hivi karibuni. Ndio kwanza timu yake yuko na walau wiki nne za kujifua, lakini wakati huo ikiwa na wachezaji wapya takriban 14. Wachezaji wazuri, lakini kukaa kama pamoja kucheza kama timu, Yanga walionekana kuwa juu zaidi. Na hasa kuna eneo moja tunaita non-verbal communication uwanjani, mawasiliano yasiyohusisha mdomo wala maneno, kwa ishara tu. Sasa hiyo huwa inatokea pale ambapo wachezaji wanakuwa wamekaa kwa muda mrefu zaidi, lakini pia na kuelewa wachezaji juu ya mifumo wanayotumia kocha. Sasa Miguel Gamondi kwenye eneo hili alikuwa na faida zaidi kulinganisha na mpinzani wake Fadlu Davids, na kwa kikosi Yanga eneo hili naona ni siri mojawapo ya ushindi. Yanga walicheza kwa kitimu zaidi katika kuzuia, katika kushambulia na katika nyakati zote muhimu ndani ya uwanja. Naweza kusema hiyo ni sababu mojawapo kati ya ninazoweza kusema ni around takriban sababu tano hivi za Yanga kuwa wazuri zaidi na kupata ushindi wa bao moja bila dhidi ya Simba. Naam, hiyo nikiwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni ipi? Sababu ya pili naweza kusema ni kwamba pre-seasons, mechi zao zile zilizocheza kuelekea kuanza kwa msimu mpya 2024-2025, ikiwamo mechi hii ya Ngao ya Jamii kama ndio pazia linafunguliwa la kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Mechi walizocheza, zile walizocheza kule Afrika Kusini, walocheza dhidi ya Augsburg, walocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, walocheza dhidi ya TS Galaxy na baadaye kuja kucheza dhidi ya Red Arrows, kwa kiasi kikubwa zimesaidia kuifanya Yanga iwe na ustahimilivu wa kucheza mpira uwanjani katika nyakati zote. Kwa maana kwamba wanapomiliki mpira, Yanga walionekana kuwa na utulivu zaidi, kujua wapi mpira upite kwa njia zipi katika mfumo wao, baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, kwa maana 1-4-2-3-1. Simaanishi kwamba wapinzani wao Simba walikuwa hili hawanalo, la hasha. Simba pia walikuwa wakifanya hivyo, lakini Yanga inaonekana kwenye kupitisha mpira wakati wanaposhambulia walikuwa na uhakika zaidi na utulivu zaidi, ambao bila shaka mechi zao za kuelekea mechi hii ziliwasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hiyo Augsburg ninayoielezea ni timu miongoni mwa timu 18 zilizoshiriki ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga msimu uliopita. Sasa waliwapa test, waliopa jaribio zuri la kuwaimarisha. Lakini nyakati za pili, kuna nyakati mbili za kuwepo uwanjani. Moja ni ile ambayo unamiliki mpira, unakuwa offensive, wewe unashambulia.
Hii ndo ambayo nimetoka kuelezea katika mfumo ule wa 4-2-3-1. Lakini kuna nyakati nyingine muhimu ya kuzuia kwenye transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Ili ni eneo ambalo Yanga walikuwa vizuri zaidi. Ndio, kwa sababu walikuwa mara zote wanapozuia wanatoa ushirikiano wa kutosha viungo wao wa ukabaji. Hapa nazungumzia Khalid Aucho Doctor, lakini Zuka Buya aliyeanza baadaye alikuja kutoka aliingia Mudathi Yaya Bas, pamoja na viungo wao wa ushambuliaji. Nazungumzia Max Pia Zengeli, Peodo Pacome Zouzoua, kwa haraka sana walikuwa wanashuka kuja kuongeza idadi ya namna ya kuzuia. Je, Esther na watazamaji wako, nini kilitokea wakati Yanga wanashambuliwa? Ni kwamba nimekutajia wale wachezaji ambao wao walikuwa hawaendi moja kwa moja katika nusu ya pili ya uwanja kwa kujiachia, bali wanakuwa kimachale machale, wanakuwa karibu na eneo la kati ya uwanja. Hawa ni Khalid Aucho Doctor, Ibra Baka, Dickson Jobu ambao ni mabeki wa kati, lakini na beki mmoja wapo wa pembeni, ama Shadrack Isakaboka au Kwasi Atula yao, kulingana na mpira ulikuwa upande upi. Kwa hiyo maana yake kunakuwa na wachezaji wanne wako tayari kukabiliana na shambulizi lolote. Lakini inapotokea hivyo, wakati hao wanne wapo, mara moja Zuka Buya anakuja kuungana na Khalid Aucho Doctor, anaungana na Ibra Baka, anaungana na Dickson Jobu, anaungana na beki mmoja wapo wa pembeni. Kwa hiyo anakuwa wangapi hapo? Unagundua 1, 2, 3, 4, anakuwepo watano ambaye ni Zuka Buya. Lakini wakati huo huo wale kina Maxi na Peodo Pacome Zouzoua nao wanarudi kwa haraka kuja kuungana na hawa nilotoka kuwataja. Kwa hiyo kunakuwa na kwa haraka kabisa kunakuwa na wachezaji takriban 7 katika eneo la kuzuia pindi wanaposhambuliwa. Mabadiliko haya, transitions hizi mbili za negative transitions, kwa maana kutoka kushambulia kwenda kuzuia, na positive transitions kutoka kuzuia kwenda kushambulia, Yanga walikuwa wazuri sana katika eneo hili, na hasa katika negative transition, kiasi ambacho kuna nyakati Simba wao wenyewe katika kila mpira waliokuwa wakijaribu kujenga mashambulizi, walikuwa wao wanakuwa sehemu ya kuanzisha mashambulizi ya Yanga, kwa sababu tu Ibra Baka, Dickson Job walikuwa superb, walikuwa kwenye kiwango bora sana katika kuinasa hiyo mipira na kuibadilisha kutoka kuwa ya hatari kwa wao kwenda kushambuliwa ili kwenda kushambulia. Hii ni sababu mojawapo iliyofanya Yanga kuwa siri ya ushindi wao wa moja bila dhidi ya Simba. Na kocha Gamondi anazidi kupata sifa na anazidi kuonekana kwamba ubora wake uko vile vile, na bado hajashuka kutokana na performance na zidi ambavyo kikosi cha Yanga kinavyoendelea kuwa bora na kuperform vizuri kwenye uwanja, hasa kwenye kuwakabili maadui zao. Sababu nyingine ya tatu. Sababu ya tatu kwa kiasi kikubwa ilichangiwa na Simba. Ni kwamba Simba kulionekana kuna shida kidogo katika mambo mawili. Moja, mawasiliano yale yasiyotumia maneno, mawasiliano bubu, ambayo ni mawasiliano ya kimchezo. Wachezaji wanapokuwa kwa pamoja kwa muda mrefu, huo wakati mwingine wana uwezo wa kujua mwenzangu kwa mbio hii nipige mpira huu. Simba walikuwa wakicheza vizuri sana. Wakifika kati, mchezaji kama Debra Fernandez Mavambo, kipindi cha kwanza kwa mfano alicheza vizuri sana. Sasa mipira aliyokuwa yeye na Jasha Ahua kuipeleka kule aliko muuaji wao, nazungumzia Steven Dese Mukwala, kuna nyakati kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri baina yao. Mipira ikawa ikinaswa kirahisi na kina Ibra Baka katika baadhi ya nyakati, na hivyo kuwanufaisha Yanga kama sababu ya tatu. Kwa sababu unaweza kugundua kuna nyakati Steven Dese Mukwala labda amekimbilia upande fulani, halafu mpira unakokwenda siko ambako yeye anapenda kufika. Iko hivi, Steven Dese Mukwala miongoni mwa sifa zake akiwa Asante Kotoko, ambako alikuwa top scorer namba 2 kwa kufunga mabao 14 kwenye ligi kuu ya Ghana, akitoa assist pass saidi za mabao 5, akichangia mabao 19 kwa timu yake ya Asante Kotoko, ni mzuri sana katika kukimbia nyuma ya mabeki wa upinzani. Maana yake wangekuwa tayari yamechanganya yale mawasiliano yao yasiyohusisha maneno, yasiyohusisha sauti. Ni kwamba kuna baadhi ya nyakati anapotaka kukimbia tu nyuma ya mabeki ili asiwe offside, manake mipira faster itangulie huko nyuma ya mabeki imkute, alafu awadhuru Yanga. Sasa mikimbio namna ile ilionekana kuwa haina mahusiano mazuri. Yaani Simba wanamiliki mpira, ikifika kati kwenye eneo la kwenye progression kupeleka kwenye ubunifu, kwenye creative area, halafu kwenda kwenye attacking area aliko Steven Dese Mukwala pamoja na Joshua Budo Mutale aliyekuwa akiingia ndani na Edwin Charles Balua, kulikuwa na shida. Matokeo yake ikainufaisha Yanga. Hii ni sababu ya tatu mojawapo iliyofanya Yanga ibaki salama hata pale ambapo Simba walifanya mashambulizi kadhaa katika mechi hii, na matokeo yake wakapata ushindi wa 1-0. Naam, makosa waliyofanya Simba
ikageuka kuwa ndio uzuri wa Yanga, wakaondoka nao, wakapita nayo, mwisho wa siku wakatikisa nyavu pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hiyo ni sababu ya tatu. Sasa tunaenda kwenye sababu ya nne, kwa nini Yanga aliweza kuibuka na ushindi kwenye mechi hiyo ya nusu fainali Ngao ya Jamii. Sababu ya nne, mzee wa data. Sababu ya nne tena narudi Simba, waliwapa faida Yanga. Simba kwenye ujenzi wao mashambulizi kwa kiasi kikubwa mwanzoni walikuwa kitabirika sana. Baadaye alipokuja kuingia Kevin Kijiri, walao ikawa sababu hii ninayotaka kuielezea kidogo ilikosa mashiko. Na tuliona makali yake kiasi kwamba Simba mpaka kukawa na penalty claim kuelekea mwishoni mwa mechi ili muhusishe huyu Kevin Kijiri. Ni ipi sababu? Ni kwamba Simba walikuwa wanatabirika, mipira yao mingi wanaposhambulia inamfuata mtu mmoja tu kwenye flank akiwa pembeni. Huyu anaitwa Joshua Budo Mutale. Na purukushani zake nyingi zilikuwa kutokea upande wa kushoto wa Simba katika kushambulia, ambako ni upande wa kulia wa Yanga katika kuzuia. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine Simba zinapigwa pasi safi pale kutoka nyuma kwa golikipa Musa Kamara, kupita kwa mabiki wao kina Shemalon Fondo walikuwa wamecheza vizuri, kina Karabu wakicheza vyema pamoja na viungo wao akina Dibra Fernandez. Kwenda sasa katika nusu ya pili ya uwanja, mipira mingi ilikuwa ikienda kwa Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo Simba kuna nyakati nyingi kwenye mechi ilikuwa ni left sided team, yani inaenda kushoto kushoto kushoto. Ikawa rahisi sasa Yanga kuelekeza nguvu zao upande huo na kuwin beto kushinda, kwa sababu wanaenda upande ule, wanaongeza idadi, tunasema ile kitu inaita overload, kuwa na namba kubwa yenu kuliko mpinzani. Matokeo yake kuna mipira ya hatari, lakini wakawa wanainasa. Matokeo yake wanaanzisha mashambulizi kuelekea lango la Simba. Hii nayo ilikuwa sababu ambayo alipokuja kuingia Kevin Kijiri, walau ilionekana Simba kuna mizania ya mipira yao kwenda kushoto kwenda kulia. Hii kwa kiasi fulani ilichangia Yanga kunufaika katika mechi hii. Naam, sasa tunahitimisha na sababu ya tano ambayo Yanga waliweza kufanya vizuri na kuperform vizuri kabisa kwenye dakika 90 za mchezo. Sababu ya tano. Sababu ya tano naweza kusema ni viwango vya mchezaji mmoja mmoja. Yanga walikuwa na wachezaji wa idadi kubwa walikuwa kwenye kiwango bora katika mechi hii kulinganisha na Simba. Hapa nieleweke vizuri. Wachezaji wa timu zote walicheza vizuri. Ndiyo, katika kutekeleza mipango kazi ya walimu wao. Lakini unajua sio kila siku zinafanana. Kuna baadhi ya wachezaji siku inakuwa yake anakuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini kuna siku nyingine mchezaji anacheza vizuri lakini sio vizuri sana. Si unaelewana vizuri? Yaani siku hazifanani. Sasa Yanga walibahatika katika mechi hii. Kuna wachezaji kadhaa walikuwa kwenye kiwango bora sana katika mechi hii. Kiasi kwamba nikikutajia majina yao na ukishirikisha hata watazamaji wako utagundua, ukimwambia mtu akutajie man of the match, mchezaji aliyecheza vizuri zaidi kuliko wote ndani ya Yanga, watatofautiana watazamaji wako. Utaona maoni wakiatoa comments, watatoa tofauti tofauti. Kufanana katika maoni kutakuwa kugumu. Yaani kura zitasambaratika sana. Kila mtu atataja kwake. Kabisa. Kwa sababu gani? Wachezaji hawa kwangu mimi, kuna mtu anaitwa Ibra Baka alicheza vizuri sana. Kuna interceptions kadhaa alizifanya, mipira ya juu mingi alifanya, lakini kuna tackling za hatari alizifanya ambazo lau asingefanikiwa Yanga wangestukia nyavu zinacheza au angesababisha penalti, lakini alizifanya kwa umahiri mkubwa. Ibra Baka alifanya mambo mengi kwa usahihi, alikuwa kwenye kiwango bora katika mechi hii. Huyu ni beki bora msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara. Ndani ya Yanga msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara 2023-24 ndiye mchezaji aliyecheza mipira ya juu mingi kuliko wote. Alicheza mipira 37 kwenye mechi hii, alionyesha ubora wake. Hakuwa yeye peke yake, pacha wake katika eneo hili la mabeki wakati Dickson Jobu, nahodha katika mechi hii, ambaye baadaye alikuja kuingia Mwamnyeto akiwa nahodha mkuu kwenye Yanga. Dickson Jobu naye alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, alikuwa wakishirikiana vyema na Ibra Baka kuhakikisha Yanga inabaki kuwa salama pindi wanaposhambuliwa. Wenzao wanapopitwa kwenye safu nyingine zile kwenye mistari ya kiulinzi kuanzia juu kule kwa kina Principal Melo Dube, wakizidiwa kina Stefan Azizki, wakizidiwa kina Khalid Aucho Doctor na mwenzake Juka Abuya, wakifika hapa kwenye eneo la kati alikokuwa akicheza Dickson Jobu pamoja na Ibra Baka, mipira mingi ya Simba ilikuwa ikifa katika maeneo hayo. Kwa hiyo huyu alikuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini Khalid Aucho Doctor, Yanga ilikuwa inaonekana ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Lakini kimsingi katika muda mwingi wa mechi hapa katikati alikuwa anabaki tu Khalid Aucho Doctor akiwa yeye ndo controller. Yeye ndo kila kitu akudictate, kuangalia mpira uende kushoto kulia. Kwenye kuzuia alikuwa superb.
kwenye kushambulia alikuwa akishiriki katika kutenza movement, mwenendo wa mpira wa timu yake kuelekea lango la Simba kwa uzuri sana. Khalid Aucho Doxa alikuwa kwenye kiwango bora, lakini Peodo Pacome Zouzoua, nadhani walioshuhudia mechi wote wanafahamu, alikuwa vizuri sana katika kuhakikisha anaharibu mipangilio ya kiulinzi ya Simba. Shepu ya kiulinzi ilikuwa inaharibiwa na Pacome alikuwa na uwezo kudribble mipira, kuikokota na kupasua miongoni mwao. Wakati mwingine akitengeneza faulo, wakati mwingine akifanikiwa na mpaka kufika karibu na lango na kujaribu kufunga. Tunajua hata bao lilofunga Yanga Maxim Pia Nzengeli, huyu Peodo Pacome Zouzoua alishiriki sana. Lakini sio yeye tu, Maxim Pia Nzengeli naye alikuwa kwenye kiwango bora. Nimewataja wangapi hapo? Maxi, Pacome, Aucho, Ibra Baka, Dickson Jobu na mwingine anaitwa Zouk Abuya. Hawa watano walikuwa kwenye kiwango cha juu mno katika kuinufaisha Yanga katika mechi hii. Simaanishi wengine hawakucheza vizuri. Stefan Azizki alicheza vizuri. Shadrack Sakaboka alicheza vizuri. Kwasa Tulayo alicheza vizuri. Jigi Diara alicheza vizuri. Lakini hao nilowataja naona walikuwa vizuri zaidi. Sasa hii kwa kiasi kikubwa ilichangia kile ambacho Yanga walikuja kunufaika kupata ushindi wa moja bila, kwa sababu uchezaji wao huu ndio uliofanya kuelekea ujenzi wa shambulizi lililowapa bao, zilipigwa pasi zaidi ya 10 kwa sababu tu ya kiwango bora alichokionyesha wachezaji hao nilowataja na wenzao. Hii ni sababu mojawapo iliyowapa ushindi Yanga mechi hii ya dabi bao 1-0 na hivyo kutinga fainali wanaokwenda kucheza dhidi ya Azam. Sasa ukimsifu, ukijisifu unaambia basi unatakiwa umsifu pia na anayekukimbiza. Changamoto gani ambacho zimepitia kikosi cha Yanga katika mchezo huo kutoka kwa Simba mpaka wao wakapata ugumu? Maana ndio hakuna bao dogo lakini ni moja tu. Je, kwa nini hawakufunga mengi na ugumu gani walioupitia? Labda nieleze tu changamoto kama tutoka kueleza. Ushindi ni ushindi, mechi ya dabi. Kumbuka anacheza na Simba, timu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Sio? Ni kwamba pamoja na mambo mazuri mengi, kocha Miguel Gamondi kwa vyovyote, kuna baadhi ya mambo yeye na benchi lake la ufundi wataenda kufanyia kazi. Moja wapo ambayo ilionekana ni hasi kwa Yanga ni kuna kitu inaitwa complacency. Katika dakika ya 5 palitokea mfano hiki ninachokisema, hiyo complacency, kujiamini kupitiliza. Kuna mpira ambao Kwasi Tulayao angefanya maamuzi kwa usahihi ya mapema, alikuwa awapasi wenzake au atoe au aoshe, wangekuwa salama. Lakini akajiamini sana, matokeo yake akaja kuupitia Steven Dese Mukwala, akamzidi, akapiga shuti ambalo bahati nzuri kwa Yanga, bahati mbaya kwa mashabiki wa Simba, ule mpira ulikwenda kupiga nyavu za pembeni, tunasema side netting, kwa pembeni kwenye side net mpira ndio liko kwenda. Ilikuwa pengine Yanga ongeza kufungwa kwa kujiamini sana kwa Kwasi Tulayao. Sababu nyingine ambayo Yanga wanapaswa kufanyia kazi ni selfishness. Wakati mwingine kulikuwa na nyakati ambazo mtu mchezaji anafika karibu na lango la Simba, wenzake wako kwenye nafasi nzuri zaidi, yeye yupo kwenye nafasi nzuri, kuna watu kwenye nafasi nzuri zaidi na wenzake wengine wako kwenye nafasi nzuri sana. Unajua kuna tofauti eh? Uko kwenye nafasi nzuri, kuna nafasi nzuri zaidi, nafasi nzuri sana. Yeye aliyekuwa katika nafasi nzuri analazimisha afunge yeye baada ya kuwapasia wenzake waliokuwa katika nafasi nzuri sana. Hili kwa kiasi fulani anapaswa mwalimu Miguel Gamondi afanyie kazi, kwa sababu katika mechi hii pengine ndio maana unaweza kusema moja bila. Ni mfano moja wapo ilimkuta Maxim Pia Nzengeli katika kipindi cha kwanza kabla ya kufunga bao lilofunga. Kuna mashuti kama mawili hivi alifanya maamuzi ya kupiga, wakati kulikuwa na Stefan Azizki angeza kumpasia, Principe Melo Dube angeza kumpasia, Peodo Pacome Zouzoua angeza kumpasia katika nyakati tofauti tofauti, lakini yeye aliamua kupiga mashuti ya mbali wakati wenzake walikuwa kwenye nafasi nzuri sana. Huu ni mfano mmoja. Pacome naye ipo ilitokea, alikuwa vizuri sana, anawachukua katika baadhi ya nyakati anawachukua wachezaji wa Simba kama PlayStation. Halafu wenzake wamekaa katika nafasi nzuri, anataka kufunga anakosa. Wakati alikuwa ni kiasi tu cha kupasia wenzake ili wafunge wapate matokeo. Ilimtokea pia Principe Melo Dube matukio kama haya. Sasa haya bila shaka watapaswa kufanyia kazi. Yapo mengineyo ambayo bila shaka mwalimu Miguel Gamondi yeye atakuwa amenoti zaidi, lakini kwa ujumla mechi hii haikuwa nyepesi, ilikuwa mechi tough. Simba walikuwa vizuri sana, lakini kwa sababu umeniuliza kuhusu Yanga, nasema hizi sababu nilizozitaja zilikuwa ni sababu za wao kushinda, lakini changamoto walau hizi mbili zinaweza ikawa kwao ni mahala pa kuanzia katika kujiboresha zaidi kuelekea msimu 2024-25. Tukikumbuka hawa wanakwenda kuwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huku matarajio ni kwamba wapige hatua zaidi kutoka pale walipoishia msimu uliopita. Msimu uliopita walishia robo finali, wakatolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns. Ni imani yangu na Watanzania kwamba safari hii watapiga hatua zaidi kuvuka hatua ya robo finali. Sababu hiyo lazima hizi changamoto ulizoziulizia wazifanyie kazi.
Haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi, anasema hivyo mzee wa data. Asante sana kwa chambuzi Matata, chambuzi zile yakinifu kabisa. Shukrani jazira. Bye bye. Na vitu kama hivi, chambuzi konki kama hizi, hauzipati sehemu nyingine yoyote bali ndani ya Mbwaduke Start. Tunakuambia Sport Next Level. Endelea kubaki na sisi. Mimi naitwa Esther Mtebe.